Kenya kuna wasichana malaya wengi. Haya, juzi tuliona Shakilla akisema wanaume wa Kenya hawajui kazi. No, hiyo ni malaya mmoja umemtaja. Huyo ni malaya mmoja umemtaja. Juu unajua kama hao na wenzake kazi yao ni kuposti nyimbo za kwingine. Hawezi post nyimbo za Mungu, wanaogopa. Hawezi post gospel. Hawezi post gospel. They have the biggest songs. Gospel ukitoa leo inapiga 1 million views in 1 week. So labda wanaume wa Kenya hawawezi kazi, wanaume wa Kenya yani describe wanaume wa Kenya wanapenda Mungu, hawataki kufanya usherati. Kwani hao malaya, nimekwambia hao malaya wa street za Kenya wanataka kutuambia tujui kazi ya kuwalala. Kwa sababu tuko busy tunahubiri Yesu. Tunafanya kazi za Mungu. Hatutaki usherati. Basi basi. Shakilla huyo mwenye anasema wanaume wa Kenya hawajui kazi ni kwa sababu hatupendi usherati. Mambo ya kidunia na usherati hatutaki. Ambia Shakilla kwamba aokoke. Yesu bado anampenda. Hey guys, what's happening, what's popping? Tuko hapa na chairman mwenyewe Ringtone Apoko. Na leo sasa ni mambo imechemka. Tunataka kusikia. Wewe amko mnakuja? Zuingie Ezra. Ezra unajua ndio tukutoe town ujulikane. Sawa chama. Ambia Ezra kwanza kitu nataka kumwambia. Ezra. Ezra kuna kitu nataka kumwambia kwa sababu Ezra ana pesa, sasa nitamwambia nini? Lakini inasemekana nyinyi ni ma brothers. Ni kama mnafaa kuuliza baba yenu. Mimi na Ezra. Mimi na Ezra tufanane. Mimi tufanane na mtu sura mbaya kama Ezra. Bwana simame hapa. Wadada waamue. Unajua American Height tunaona huyu ni mtu mfupi, huyu mnatoshana naye. Hata ni mrefu. Anyway, saizi chairman, kuna mambo ambayo yanaendelea kwa mtandao na tunajua wewe kama gospel artist ambao unafanya kazi amazing sana. Tukiwa hapa tuko na Ezra pia. Tunataka mchambue kidogo, mtuambie hao wa Tanzania wanataka nini? Mimi nataka tu kusema hivi sisi kama gospel industry sisi hatuna shida sana, hatuna shida yoyote. Rose Muhando akikuja Kenya, Zablon Singers wakikuja, Christina Shosha akikuja, Martha Mwaipaja, wote wakikuja hatuna shida kwa sababu kama wanakuja kuhubiri Yesu sisi hatuna shida. Sasa kwa sababu kama watoto wa mbinguni, kama wananchi wa mbinguni hatuna shida kwa sababu Biblia inatuambia mahali wako wawili ama watatu Mungu pia yuko pamoja. Sasa sisi wote kwa Ukristo tunanga shida. Tunakuwa tunaka shida kadogo wakati tunaingia kwa mfuko tunatoa kitambulisho imeandikwa Republic of Kenya. Sasa hapo tunaanza kuongelea mambo ya kidunia. Tuongee Kiingereza ndo asisikie. By the hapana. Chairman yaongee Kiingereza. Hapana. Actually watu sasa wana request wanataka. Siwezi ongea Kizungu kwa sababu Watanzania watakosa kuelewa. Na tunataka wapate ujumbe. Wapate ujumbe. Sasa chairman akienda huko ndo king wa Kiingereza huko. Kizungu yake ndo naongea kidogo tusikie. Sasa sikia. Cha muhimu kwanza niseme point ya muhimu. Tunakasirika kama Wakenya, si kama Wakristo. Wakristo sisi tuko sawa, tunapenda Rose Muhando. Ni mama wa gospel music East Africa. Watu wananga shida na hata kidogo. Juu hata muziki wa Kenya wa gospel pia inachezwa Tanzania. Mimi najulikana sana Tanzania, muziki wangu unachezwa, Masimasika anachezwa. So tunachezwa wote Tanzania. So tuna gospel tuna shida. Hiyo iko sawa. Na Yesu ameisawazisha. Tuko kwa shida ya mambo ya kidunia, hii mambo ya kunengua viuno, hii mambo ya nini, mambo tu ya hii mitindo ya kidunia na rombosa. Hiyo ndio tuko na shida nayo. Shida tuko nayo ni moja. Nasikia Watanzania wanasema kwamba wasanii wa Kenya wa kidunia wako chini sana, mpaka wanatokanga Tanzania, wanakuja Kenya wanasign ma contract, ma endorsement, wakati wasanii wa kidunia kama akina Bahati, akina Will Paul, akina Nyashinski, akina Calligraph, wote hao hawapati endorsement. Mimi nataka tu niseme hivi. Nataka kumwambia Diamond. Nadhani Diamond ndio kama baba yao kwa sasa Tanzania. Diamond, Alikiba, Harmonize. Na waambia na tena msikie vizuri sana. Sisi wa Kenya, sisi ni wa Kenya. Msitudharau sana. Msidharau Kenya sana. Yaani kuna mahali wa Tanzania mmevuka mpaka. Mnadharau wa Kenya sana. Kwa sababu unajua mnadharau wa Kenya kwamba mnapendwa Kenya kushinda wa Kenya wenyewe. Hamjui wa Kenya. Akina P Square walikuwa hapa wakubwa. Sasa hii P Square akitembea kwa street ya Nairobi hakuna mtu anataka kusikia. Au yule Longomba alikuwa mkubwa hapa hii Nairobi. Sasa hii hakuna watu wanajali. Mimi nakwambia akina Koffi Olomide walikuwa wakubwa hapa kushinda hata president. Na sasa hii Koffi Olomide hata haruhusiwi kuingia Kenya. Sasa mimi nataka kuwaonya Watanzania, msivuke mpaka. Diamond, Alikiba, akina Harmonize, msidharau wasanii wa Kenya.
kwa sababu Wakenya wanaweza wageuka leo. Hata kama basi mnaona ni kama unajua Kenya kuna wasichana malaya wengi. Unajua Kenya shida inasumbua Kenya ni umalaya. Kenya iko na wanawake malaya wengi ambao wanapenda hiyo muziki za kiumalaya za huko. Juu muziki ya Kenya ni nzuri sana. Kwanza gospel. Ni nzuri tu. The best gospel songs. Nataka tu president wa Kenya akitusaidia kupunguza umalaya Kenya. Muziki za Kenya zitakuwa zinauza na zitakuwa zina trend. Kama umesema kuna Kenya wasichana malaya ni wengi. Labda kuna wale ambao unaweza wataja, unajua kwa majina. Si mnaona hapo TikTok. Sasa kwa TikTok si umalaya tu unaendelea. Wewe usikia TikTok umalaya ndio mwingi. Sasa unaona hiyo kwanza Kenya hata nikwambie. President akafunga TikTok mwezi mmoja. Soko ya Tanzania imeisha. Umalaya tu ndio. Yaani TikTok na umalaya wake ndio inawasaidia. Kama sasa kuna swali naongeza kwa hiyo. Umezungumza kuhusu wasichana wa Kenya ni malaya. Sijasema, wewe sikiliza. Sijasema wasichana wa Kenya ni malaya. Najua unatafuta hiyo. Nimesema Kenya kuna wasichana malaya wengi. Haya, juzi tuliona Shakilla akisema wanaume wa Kenya hawajui kazi. Hiyo ni malaya mmoja umemtaja. Huyo ni malaya mmoja umemtaja. Juu unajua kama hao na wenzake kazi yao ni kuposti nyimbo za kwingine. Hawezi post nyimbo za Mungu. Wanaogopa. Hawezi post gospel. Hawezi post gospel. They have the biggest songs. Gospel ukitoa leo inapiga 1 million views in 1 week. So labda kurespond kwa Shakilla because hata nyinyi wanaume Ezra, wewe mwanaume unajiita handsome. Tuko hapa na chairman mwenyewe. Na msichana anasema kuwa wanaume wa Kenya hawawezi kazi, wanaume wa Kenya yani describe wanaume wa Kenya wanapenda Mungu, hawataki kufanya usherati. Kwani hao malaya, nimekwambia hao malaya wa street za Kenya wanataka kutuambia tujui kazi ya kuwalala. Kwa sababu tuko busy tunahubiri Yesu. Tunafanya kazi za Mungu. Hatutaki usherati. Basi Shakira huyo mwenye anasema wanaume wa Kenya hawajui kazi. Ni kwa sababu hatupendi usherati. Mambo ya kidunia na usherati hatutaki. Ambia Shakira kwamba aokoke. Yesu bado anampenda. Hata kama unaweza kuja umuombe. Tunaweza muombea. Muombe tafadhali. Siku yote ile akikuja. Hataki kumpatia airtime sana. Utapatiaje umalaya airtime? Tuongelee mambo muhimu. Watanzania wanaanza kujiringa hapa ati kwamba muziki yao iko zaidi ya Kenya. Watanzania hata saizi wameanza kufanya mapiano. Sisi mapiano tulianza last year. Mimi nikifanya mapiano, I had the biggest mapiano song. Hata ukisikiza kwa lyrics za Diamond amekopi yangu kidogo. So wache kujigamba na wanakopi vitu mingi zenye wanafanya, wanakopi hapa kwetu. So unataka kusema wale ni kujigamba, wanajigamba pale. Wale wanajiringa tu, hakuna kitu wako nayo. Hawana chochote. Ni kuringa tu bure. Kuna Rosary pale aliweza kuangusha ngoma pale kimdirect pale kwa OG. Akisema kwanza akaweza kutaja wa Kenya, ndio Ringtone ameweza kuongelea pale na kuna mambo mengi sana alisema kuhusu OG pale. Labda ungependa kuambia Rosary nini Ringtone? Nataka kuambia Rosary na marapa wengine na maproducer na wasanii wa Tanzania. Usimwamushe alalaye kwa sababu akiamka utalala wewe. Watanzania nchi ya Tanzania, wapenda muziki wa Tanzania, wasanii wa Tanzania, tunawaambia leo kwa Kiswahili sanifu, usimwamshe alalaye kwa sababu akiamka utalala wewe. Wazungu walisema don't wake the sleeping dog. Tukiangalia tunaona pia Mwijaku amewaingilia sana. Jana alizungumza tena leo amezungumza akasema Wakenya kitu ambacho wanajua ni maandamano, kitu ambacho wanajua ni kupanga tu magari kwa barabara wakisimama wakiangalia watu wakipita. Yani you don't know anything. Maybe